السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وغير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم انصرنا من عذاب النار. Ndugu zanguni ambao mnafuatilia channel yetu ya Nuru Cinema, Allah ametuwezesha uhai na akatuwezesha kuweza kukutana nanyi katika maudhui yetu haya au channel yetu hii adhimu ya kuelimisha watu kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala katika tiba hizi za kisunna, na vile vile kumuomba Allah katika maombi. Maana nikisema maombi, hakuna jambo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anapenda kumuona mja wake akiomba, na sisi tumeelekeza watu katika maombi mbalimbali. Maombi yale waweze kumuomba Allah katika mitihani ambayo wanayoipata katika maisha yao. Tunasema kwamba kuomba ni bora zaidi kuliko kwenda kwa mganga akakutizamia ramli. Ramli ni haram ukakufuru. Kuomba ni bora zaidi kwa sababu unayemuomba ni mmoja, Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ni hai, hafi, yupo. Kwa hiyo atajibu moja katika maombi yako utakayoomba 50, basi kuwa na nia kwamba Allah yote anaweza kuyajibu bila hadatan waida, kwa sekunde moja. Na mengine ambayo labda itakuwa bado Allah subhanahu wa ta'ala hajajibu maombi yako, basi si kama hakupendi au si kama akakuacha katika maombi yale. Hapana, anakupenda na atajibu. Anasema Mtume kwamba ima atakucheleweshea katika dunia lakini utapata, au amekuwekea akhera yako, atakulipa kwa kile ambacho ulichokifanya. Katika maudhui yetu ya leo tunapenda kuzungumza uchawi au jambo kubwa sana la kumtoa mtu kafara, yani kuchukuliwa, au dalili za mtu ambaye anachukuliwa na wachawi. Dalili za mtu ambaye anataka kuchukuliwa na wachawi, vitu viwili, kuna A na B. Dalili za mtu ambaye anachukuliwa na wachawi, au dalili za mtu ambaye anataka kuchukuliwa na wachawi. Nikisema kuchukuliwa na wachawi, nazungumzia kufuatwa na wachawi aidha katika njia ya aina yoyote ile, iwe njia ya mazingira, iwe njia ya ndotoni, iwe njia ya kawaida. Lakini njia ile ya kawaida hataweza kumjua nani ambaye anamfanyia mazingira, sababu anakuja katika mazingira tofauti kabisa. Sababu uchawi ni khufyatul a'yuni, ni vitu ambavyo vinajificha sana. Mtu anapopata madhara ya uchawi hawezi kuyajua madhara yale yametoka wapi wala nani. Waganga tu wanajaribu kufanya vitu ambavyo hawana elimu navyo, lakini uchawi upo na uchawi unasumbua, na wachawi wapo, na matatizo ya kichawi yapo, kwa sababu watu wengi yamewafika, na hapa ninazungumza yamewafika, yanawafika, na dalili nyingi zimewafika. Wameona wao wenyewe kwamba sisi tupo katika mitihani hii ya kichawi. Kwanza tujue neno sihr ni nini kabla sijaendelea yale maswala. Sihr ni kitu gani? As-sihr, uchawi, yutlaqu ala maani, imebeba mambo mawili. Ahaduha, jambo la kwanza, malatfun wa daqqun, ni kitu kilichokuwa kimefunikwa au kimejificha au kimekaa kwa mfumo ambao wa kibidubidu, mfumo ambao hauonekani. Su'irat as-sabiji khassatan washtamallahu wa kullu man istamallaha shay'an faqad suhir,
ni kitu ambacho kila kimejificha ficha, alafu kinakuja katika mazingira si ya kawaida kwa binadamu, alafu kikisha kumuingia kitu kile ndo kinaitwa sihr, kinaitwa uchawi. Yani kinafanywa kinatengenezwa kwa njia ya labda ya miale ya moto, njia ya jini au njia ya mfumo fulani ambao hauonekani hata katika mashine za hospitali, hauonekani hata katika mashine za kawaida. Yani vipimo vya hospitali uchawi hauonekani, yani unajificha katika mfumo maalum mpaka unatengenezwa, unafanya wewe mpaka unamuingia yule muhusika. Ukishakumuingia ndo unakuwa nini? Uchawi. Wa minhu, na wakasema watu wengine, itlaqu sha'ra'i sihr al-uyuni, kwamba uchawi ni kugeuza macho, yani haya macho yako mawili yanageuzwa kwamba usione katika mazingira yako ya kawaida. Kila binadamu ana macho mawili. Kwa mtu ana macho matatu nini, huo ni mambo mengine ya Mwenyezi Mungu. Lakini haya macho mawili kwamba sha'ra'i sihr al-uyuni, kwamba unafichwa katika macho yako usione kinachotendeka. Na ndio maana hata wale ambao wanafanya mazingaombwe, anaweza akachukua mtu akamtia katika boksi akamchoma, alafu boksi akaliwacha wazi akakuonesheni hivi, nyie hamuoni. Kwa hiyo kinachofuata pale kwamba amekuzibeni nini? Macho, yani macho yamezibwa. Na ndivyo ambavyo wanavyofanyiwa watu wengi sana ambao wanafanyiwa sihiri za kutolewa watu wao, wakachukuliwa watu wao wakapelekwa uchawini. Ina maana wanafichwa macho yao ili wasione, alafu nyinyi wanasema kule mnazika gogo. Ya wanaficha katika vitu mbalimbali. Li isti'mal lahu an-nufus minhu, yani wanafanya vile vitu kwa kuvificha ficha. Hata wewe ukitolewa kafara, sisi tunaona wewe umelala kitandani labda mzima, lakini wanaweza kaja watu pale, sisi tuna mgonjwa, wakamchukua wakafanya vitu vya ajabu vya kichawi. Sisi labda mwenye macho ataona, lakini wale ambao wana macho haoni, tashtukia tu watu wamebadilisha majina, piga makelele, huyo mchawi na mchawi, makijini na yeye kaja pale na watu. Ina mastamalla ala nufusi, vinajificha ficha katika aina mbalimbali. Unanifaa vinajificha. Athani, ile jambo la kwanza na wahid. Jambo la pili, ma yaqa bitakhdhi wa tahallulati, ni vitu ambavyo vinavyofanywa kwa kutegemea sana ma yafa shu'ubat min sarfi al-absar, ni vitu ambavyo vinajificha kwa macho. Yani mtu anafumbwa macho yake, alafu watu wanaingia katika nyumba yake kufanya mambo. Anafumbwa macho, watu wanaingia katika familia yake kuleta majini. Mtu anafumbwa macho, watu wanaingia katika ofisi yake. Mtu anafumbwa macho, watu wanaingia katika maisha yake. Lakini leo nitakwenda kwa mtu ambaye maisha yake ameyatafuta au hajamkosea mtu, lakini akawa ana dalili kwamba wanataka kumtoa kafara au wanataka kumtoa katika njia za uchawi. Na njia gani ajikinge? Wa mabna'u ala anna al-basari, kwa sababu wanatumia haya macho katika kuyaficha. Kad yakhaffa wa yash'ala bi shay'in mu'ayyin duna ghairi, lazima wakushughulishe wewe ili mradi usijue kinachofanyika pale. Yani wanatumia njia mbaya. Na maana tukasema mtu ambaye anajifundisha uchawi, ndugu zanguni, hili jambo ni la haramu. Kutesa watu katika mambo haya ni haramu. Uchawi unafarikisha watu, uchawi unagombanisha watu, uchawi ni mbaya. Tukiacha sisi mambo haya tukamrudia Allah, Mungu atatupa kheri. Lakini haya ni mambo ambayo hayajulikani kwa sababu anayafanya katika aina mbalimbali. Ala tara shughubulati al-khadqi, hawezi hata mtu kuona nini kinachofanyika pale. Na ndio maana mtu ambaye anatolewa kafara labda au amefanywa uchawi, usiku labda wanakuja watu wanamzonga, wanamshika miguu, wanamshika kichwa, labda vitu vyake vinachukuliwa. Sababu mara nyingi mtu ambaye anataka kutolewa kafara uchukuliwa vitu vyake vya ndani. Yani wewe ambaye unaniangalia, ukiona vitu vyako vya ndani vinachukuliwa, kwa mfano labda nguo za ndani zile zinaanza kupotea, dhahabu zinachukuliwa, ukiweka pesa pesa inapungua, labda umefunga mlango, labda unahisi mtu anagonga mlango anaingia ndani usiku anakusimamia, basi hizo ni dalili tosha kwamba wewe kuna maandalizi fulani ambayo unaandaliwa na washirikina, ili mradi kwamba umuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika mitihani ambayo wanataka wakuandalie isiweze kukufika. Yudhiru amali shay'in, wanafanya vitu watu hawa yadhhaba adnani an-nadhirina bihi, kwamba wale watu wote ambao waliofika katika nyumba ile au katika maeneo yale wasiweze an-nadhirina bihi, wasiweze kugundua kilichofanyika.
Na nikisema hivi kugundua kilichofanyika, unaweza wewe ukaondoka kwako ukaenda kutembea labda sehemu nyingine, lakini nyumba ya kurudia huijui, yani ile nyumba yako mwenyewe, hata njia unapotea. Au mtoto anaweza akapotezwa katika mazingira ya utatanishi kabisa. Mtoto siku 5 hajaonekana, yuko msituni, katolewa. Labda wewe mwenyewe labda unaweza kwenda sehemu, labda utakwenda labda kwenye dua, lakini ile nyumba ya shehe ukaiona, ukafika mpaka pale, lakini wakakuzungusha wewe mpaka muda ukapitiliza ambao umepangiwa wa dua. Ukashangaa kwamba mbona mimi nimezunguka sana, lakini kumbe wale wachawi anadhurina wamekutoa macho yako kwamba usione pale. Pengine pale kwa sheikh pana mafanikio yako, kwa hiyo wanaona ukifika pale hawa wachawi watafanikiwa kwa lile jambo ambalo wao wamelikusudia. Kwa hiyo ni mtu huyo anaweza kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo dalili kama hii pia basi una mitihani kwamba unafuatiliwa na wachawi au kuna vitu wanataka kufanyie hawa wachawi. Wa ya'adhu uyunahum, wanachukua macho hata idha thaqama anhu shughulatin bidhalika shay'in bitakhadhif, wanachukua macho yale alafu wanashughulika wanavyotaka wao. Ina maana wachawi wakija nyumbani kwako wakisema wamtoe mwanao kafara au waidhibiti nyumba yako au wafanye madhara katika maeneo yako, basi wanahakikisha wale watu wote ambao wanaishi mle, ikiwa kuna shehe, ikiwa kuna nani, wadhibiti kwamba asione kinachofanyika pale. Nyinyi mnakuta tu mgonjwa wenu hafla maradhi yamemzidi, daktari kaja kampima, anasema pressure iko sawa sawa, sukari iko sawa sawa, lakini mgonjwa anateseka. Labda nyinyi mmekaa sehemu, nakuta kama mtu anapandisha mashetani tu, anapiga makelele, anaangaliwa iko vizuri. Na yani hamjui tatizo nini. Yani mnashangaa, mnahangaika huku na huku, lakini tatizo, kwa sababu tatizo lile halionekani katika hali ya kawaida. Yani mnaona tu kama mtoto anaharibikiwa, anavuta mabangi, analewa sana, mkeo hakuelewi, ugomvi ndani ya ndoa, lakini hujui kwamba kuna vitu kumbe vinasababisha ile ndoa, na hasa ule uchawi ambao unakuja pale katika aina hii al-a'mali al-ajabiyya. Wanaweza wakafanya vitu vya ajabu kabisa. Yani mtu anaweza akafanyiwa, anayekusudiwa na wachawi anaweza kutola akafanyiwa al-a'mali al-ajabiyya, akafanyiwa vitu vya ajabu. Kwa mfano kitu gani? Kuna mmoja ananiambia, Sheikh, nimelala usiku, nimetoka nyumbani kwangu nakuta damu nje. Damu katika sehemu yangu, yani chumbani kwangu nakuta damu. Kuna mmoja kanipigia simu na Sheikh, usiku nimelala, natoka saa 8 nimesikia kishindo kikubwa, nimetoka nje katika ua wangu, ana geti. Anasema nimekuta kinu kimewekwa katikati ya nyumba yangu. Alafu mapaka wanalia sana nyakati ya usiku na kwenye dirisha langu. Na maana al-a'mal al-ajabiyya, anaweza mchawi akafanya vitu vya ajabu. Angalieni watu wao mkufuru Mungu. Mwenyezi Mungu anasema, alam ahadileikum ya bani adam alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Sikuahidini wanadamu mkakwambieni kwamba msimwabudu shetani, shetani adui yenu mkubwa. Wa an ya'buduni hadha siratal mustaqim, na muniabudu mimi ndio njia iliyonyooka. Hao wameacha njia sahihi ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamefuata njia ya shetani. Shetani kawaahidi, shetani kawapumbaza, na wao wakakubali kuanzisha chama cha wanga, wakaingia katika shiriki ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatoe. Kwa hiyo al-a'mali al-ajabiyya, unaweza ukafanywa vitu vya ajabu, allati tadhhara min tarkibil alati murakkaba ala nasri al-indisa. Anaweza kufanya vitu vya ajabu zikatoka mambo ya alati al-murakaba, ikatoka miale ya moto, nyumba yako ikaungua moto, ukafukuzwa shule, umefanya mtihani vizuri lakini ukaja ukakuta umefeli. Yani kuna watu wanashangaa, ule mtihani mimi nimefanya vizuri lakini ukakuta umefeli kabisa. Labda pengine siku ya mtihani umeingia, kichwa chako kimeharibiwa na wachawi. Labda umepasi vizuri, umepata cheti chako umekabidhiwa, baada ya cheti ukawa chizi kabisa, ukaenda kuomba kazi, kuna miaka 5 miaka 10 huna kazi, ukajikuta kwamba si hali ya kawaida. Tarkibul alati, unaweza kukufanyia ala mbalimbali, kukuharibia katika maisha na mifumo mbalimbali. Kwa ujue kwamba kuna vitu ambavyo si vya kawaida, lazima muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia sahihi. Njia gani? Mimi njia moja tu, urudi katika Qur'an, urudi katika dua. Sikwambii uende kwa waganga, hapana. Hawa ndio wao mawakili sahara, mawakili wa wachawi tu. Kwa sababu baadhi yao watakusababisha ramli chonganishi, utaingia katika misukosuko ya kupambana na watu, ya kuvunja sheria. Ni mitihani mbalimbali ambayo sitaki uende kule. Umrudie Allah katika njia sahihi. Lau talaitu abdi, akinija mja wangu mimi kuniomba, basi mimi niko radhi kumsamehe makosa yake na nikamfanyia mambo yake ambayo anayoyataka. Kama nataka chochote vile, basi mimi nitaweza. Ana sailu anta almas'ul,
wewe ni mwenye kuuliza na sisi ni waulizaji, wa nahnu al-mas'ul. Fanasalu Allahumma bil qadhiya, sisi tunamuomba Allah atukidhie kama kuna mtihani wa kichawi auondoshe. Mtume alitibiwa kwa nini? Alitibiwa kwa almuawidhataini, tukul a'udhu birabbin nas, kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq. Unaviona ndogo, maana sisi tunafanya dua tunaonekana Qur'ani tu hii bwana, kama hajapandisha jini hapa, kama sijapigiwa ramli, kama sija nini, siwezi kufanikiwa. Kumbe mtu hajui kwamba ile Qur'ani ni Qur'ani, lakini kuna vitabu mbalimbali ambao vinaweza kusababisha kwamba ile nguvu ikapatikana kubwa, ikavunja lile balaa ambalo analo. Kwa hiyo al-a'mal al-ajabiyya min tarqibil alati, anaweza mchawi kufanya amali za ajabu, na hata ni wenyewe mkashangaa kama kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imetokea hivi, sababu ni ana za ajabu ambazo wanazifanya katika mikono yao hawa washirikina wa aina mbalimbali. Wa hadha tarqibu sunduku saa, na wanatumia sanduku la saa. Sanduku la saa ni aina fulani ya uchawi ambao wanatumia mtu kumfanyia uadui wa kumchukua usiku, wa kumtoa muhanga, wa kumtoa kafara, akapata ajali hafla, akajipiga na mwembe, akasema mimi nakwenda kujiua. Yani wanamkoroga katika akili yake sanduku la saa ambapo tutakuja kuelezea siku nyingine ili sanduku saa ni nini maana yake, sababu hii ni elimu pana, hatakuwa tuna muda leo. Hili sanduku la saa, je, ukilijua sanduku hili unaweza kujitoa katika uchawi? Itakuja kueleza siku nyingine. Lakini jambo la pili, wanatumia jambo gani ili wewe kukuharibia katika maisha, ambao kama una dalili hizi utakuwa unitafute. Al-isti'anatu bi khawa'is al-adwiya, wanatumia madawa kukuchafua wewe. Na maana wakitaka kukutoa kafara lazima wakuchafue, na ndio maana ukajikuta wewe unapigwa chale usiku, unachanjwa mchana, ukilala unakuta una kovu, ukiamka unakuta una weusi kwenye miguu, ukilala unakuta labda umegongwa mguu. Kuna watu wengine mpaka sehemu zao za mapaja ndani unachorwa namba tofauti. Kwa hiyo wanatumia al-isti'ana, wanatumia bi khawaisil adwiya, wanatumia madawa yale ya kichawi kukuchanja. Kuna dawa ambazo wanachanjwa ili uharibiwe mwili. Mtu anasema bwana, mimi usiku nikilala nachanjwa chale, napigwa viwembe, naamka asubuhi nakuta alama. Ndio vile viwembe vinakuwa ni dalili kwamba wewe wanataka wakutoe au wakuingize kwenye uchawi au wakuharibie maisha. Lazima uwe na chale zao. Chale zile zitafanya kazi ya kuweza kujua unaendeleaje na maisha yako, umefikia vipi, na lini, wakati gani wakuchukue, lini na muda gani wakuchukue. Na kukuchukua si lazima kupeleke uchawini. Wanajua wenyewe, hataki kuharibia maisha, washakuchukua tayari. Hataki kufelisha kwenye biashara yako, washakuchukua. Hata wakisema uzai, washakuchukua. Hata wakifanya asiolewe tena, washakuchukua. Hata wakisema huyu akae ndani ya miaka 15 hana mume, washakuchukua. Hata wakisema usipendwe na mtu yoyote, yani watu ukipita kule wanageuza uso hivi, hawataka hata kukutizama, hawataki. Wanasema maneno ya vijana kwamba sura yako imekosa mvuto, wanautoa wao, sababu akikupiga zile ala, basi hapo unakosa haiba, unakosa, sababu wanakuchafua wale wachawi. Wa khawaisil adwiya, wanatumia haya madawa, yani manake min al-at'amati wad-dahanati, katika kutumia njia ya chakula au njia aina mbalimbali. Kwa wale ambao wanalishwa usiku vitu, ina maana mtu akitaka kufanya ubaya na uchawi au kutolewa, hulishwa nyama usiku, hulishwa mbuzi, ng'ombe, mayai, wali, sijui chipsi, anaota anakula tu. Usiku anaota anakula tu, usiku anaota anakula tu. Kumbe hayuko kwamba kula chakula ambacho anachokula ni mitihani, ni majini, ni uchawi analishwa katika mwili. Mwisho tumbo lake linavimba, anakuwa anapata matatizo ya tumbo, matatizo ya kushika mimba, anakuwa anakojoa sana, anakuwa tumbo lake linanguruma, tumbo lake anahisi kuna wadudu wanatembea, kwa sababu vile vyakula ambavyo anavakula vile ndio wanamharibu. Ndio anazungumza njia ya kumharibu mtu, kumtoa kafara, ndio wanamharibu ili mradi wamtie katika mitihani mbalimbali. Wa'lam annahu la sabila ila inkari al-khawa'is, na ujue mtu wanayafanya haya si kama kwa sababu maalum, lakini inkari al-khawa'is, awashakuwa watu wabaya. Wachawi ni watu wabaya, washaingia katika ubaya, kwa wanafanya mambo haya bali kuleta madhara mbalimbali. Fa in ta'athiri al-mu'athish mushahida, kwa hiyo vitu hivi vinakwenda kumuathiri yule anayeviota, yule anayefanywa vinamuathiri, na athari zake hawa watu watakufanyia ubaya mwisho watakupoteza kwa kufanyia uchawi. Matokeo yako utapata madhara makubwa aina mbalimbali.
ta'liku lilqalbi, kwa sababu hawa moyo wao washamuasi Allah. Wa huwa an yad'a as-sa'il an ya'rifa al-ismu al-a'zam. Hawa wachawi wanapenda kujua, wanafuatilia waweze kujua ismul a'zam, yale majina makubwa ya kichawi yale wanafuatilia sana. Wa anna al-jinni yat'unahu, hawa mashetani ndio wanawatii. Ina maana mchawi anakwenda mpaka kwa jini. Jini kawaida yake anajua kufanya uchawi, sababu yuallimuna an-nasa as-sihr, mashetani wanawafundisha watu wachawi. Na maana mchawi atafanya mambo yake wewe, lakini bosi wa uchawi ni jini. Atakwenda kwa jini kumwambia hebu nipe vitu nitumie, unasema nataka kupasua nyumba, nitumie majina mangapi nitapita katika nyumba ile. Nataka yule mgonjwa tukamchukue kimazingira, nitumie majina mangapi ili wasijue wale, tukamchukue yule tupeleke gogo. Kwa hiyo hawa majini wakishakumpa sasa basi usijali we, si ndio chama kimoja kile, atampa ismul a'zam, majina ya kuingia. Siku moja nilikuwa Zanzibar nyumbani, nakumbuka mwaka 2006 tulikwenda sehemu moja, sasa nitaje nyumbani kule, kulikuwa kuna mgonjwa ndani. Sasa yule mgonjwa alikuwa hali yake mbaya sana, alikuwa na maradhi makubwa sana, na tumekwenda kumfanyia dua, na ile sehemu kwamba watu wengi walikuwa wanakwenda, lakini walikuwa wakishindwa kwa sababu kazi ilikuwa kubwa. Ile mgonjwa walikuwa wanataka kumtoa kimazingira. Sasa sisi ambao tumesoma vitabu mbalimbali tunajua, na Mwenyezi Mungu ametupa uwezo na kuwa kubwa na vipaji hivi, kwamba asili tangu wazazi wetu mpaka leo, familia nzima wazazi, na tumesoma, na vile vile Mwenyezi Mungu alitupa nguvu fulani kama anavyojua yeye Allah. Yule mgonjwa alipokaa pale tukamfanyia dua. Sasa inafika kipindi kwamba tukawapangia kwamba inabidi huyu asomee zile saa maalum za kumwomba dua, saatul ijaba zile, tukampangia saatul ijaba. Sasa kwa tukaenda pale kwa muda wa saa 2 usiku. Tumefika pale sisi tunafanya dua, kuna kundi la watu nje limekuja kumchukua yule mgonjwa, ndio siku yake ile. Angalia washirikina, limekuja kumaliza kazi yao. Sema leo tumekuja kumaliza kazi. Waliokuja wote leo tumekuja kumaliza kazi. Lakini kundi liko nje, lakini mimi ambaye sisi tuna macho yetu, mimi niona ile hali, nikawaambia tufanye hapa, wale watatamka maneno ili wapite ndani. Sikizeni, wale watatamka maneno, lakini shaka tu waone wapo nje watu watatamka maneno, wanataka huyu mgonjwa, lakini na sisi tuyapangue maneno yale. Al-ismul a'zam, ndio maana shaka sema kwamba wanaojua majina. Majina gani? Sitaki niyataje. Wana majina yao, wanapasua, wanaingia ndani, wanamchukua mgonjwa kwa mazingira. Kwa nikawaambia ili yapanguliwe majina yale, ili jini yule au asiweze kumpa nguvu akaingia mchawi, sisi tuyapangue. Tutayapanguaje? Kuna majina maalum ambayo na sisi tuyataje ya Mwenyezi Mungu, ili mradi tupate nguvu, ili wale wasipite. Na kweli tukayataja majina yale, afu tukaweka kuna dawa maalum, ili mradi wale wasiingie, tuendelee kumshughulikia mgonjwa wetu. Kwa hiyo na wao wanatumia njia ile ili kufanya mambo yao, na sisi tunajua njia gani tuwadhibiti. Na mara nyingi napokwenda katika visomo vya majumba mbalimbali, natembea majumba mbalimbali, leo nimekwenda Manzese, leo Mbezi, leo niko Arusha, leo niko Moshi, leo niko maeneo tofauti, nachukuliwa. Mara nyingi nikisoma nyumba yoyote ambayo nitakayosoma mimi dua, akipita mwingine, basi wallahi alazim anaambiwa hapa alipokuja mtu mmoja tu, Mzanzibari mmoja alikuja hapa akafanya dua. Tangu siku aliyofanya dua, basi hakuna chochote kilichotokea hapa, na dua aliyoifanya hapa sijawahi kuona shehe yoyote akaja katika nyumba hii akafanya dua kama ile. Sasa kuna dua maalum za kuweza kufanya ili mbele kunusuru familia na kunusuru hasa mambo haya ya kichawi kwa mtu ambaye anataka kutolewa kafara. Wewe niambie, uko Tabora, uko Arusha, uko Mbezi, uko Kikahama, una nyumba yako na mtihani, labda umepata ajira, mimi kunilipia, basi wewe nikaja nikakufanyia dua, mimi nakuja. Labda uko katika nchi mbalimbali, kunitolea visa, mimi nikaja kufanya dua, mimi nakuja, kwa sababu najua nikifika pale lillahi alhamd. Lakini kama unasema sina uwezo huu, basi hata jina lako na sadaka yako naweza kukufanyia dua hii kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo ndio jambo ambayo wanatumia jina kubwa la kuweza kusababisha madhara, lakini wewe utakiwa upangue. Intafaqa an yakuna dhalika sami'a dhaifu al-aqli kalilu tamayyur. Na mara nyingi sana mtu ambaye anachukuliwa na wachawi, atakuchukuliwa na wachawi, anakadhaifu al-qalbi, yani akili yake inakuwa tena inaanza kubadilika. Yani ule ufanyaji kazi wa akili unapungua, anakuwa ni mtu wa kulala sana, anakuwa ni mtu wa kujiinamia tu, anakuwa anapenda kukaa peke yake,
anakuwa hapendi kukoga, yani kukoga kwake kaka wiki 2 hajakoga. Anapenda kuwa hali chakula vizuri, yani kuna mambo anapenda kuwa na, yani anakuwa na mtu wa stress, yani si hali ya kawaida, yani tayari kashaingia katika mabano. Nguo zake zinakuwa yani hapendi, yani anatoka katika ile hali ya kawaida, na labda mnampeleka labda kwa matabibu hospitali wapi, lakini anaonekana hana tatizo, lakini kumbe unajua kwamba kule kudhoofika kwake, kule kufanyika kwake vile, basi kuna mtihani mkubwa ambao lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala mtoto wako umkabili. Mtoto wako lazima akabiliwe, mtoto wako lazima afanyiwe dua za aina 17, dua za aina 17, afanyiwe faqu sihri, dua kuondosha uchawi, afanyiwe murakibul asrari, dua ya kuangalia juu wale wachawi, murakibu yani kuangalia kichwani, afanyiwe izbun nawair ala sa'ir, izbun nawair asahir, afanyiwe mudhara al ajsami, kumsafisha mwili, si kama atasafishwa labda kwa sababu atakoshwa, kusafisha mwili. Alafu afanyiwe wanasema izbun nasri ala al a'dai, afanyiwe jawhar an-nafis, afanyiwe mulaqibu suyuri, afanyiwe saiful masail, afanyiwe, yani kuna dua 14 ndani ya miezi 2 mfululizo wanafanywa dua. Hata kama yuko tangu juzi tupo katika harakati za kuwafanyia dua tu mbalimbali, tunaona mafanikio makubwa. Kwa hiyo anafanyiwa ile mara kumrudisha katika, na wale mabwana wakiamua kuja kumchukua wasiweze kumuona, wanakuta pale bahari, wanakuta simba, wanakuta, yani kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu unaombwa yani kwa nguvu mno, ili bali maisha yako. Na hata wewe mwenyewe labda sio mgonjwa, lakini wewe unafanywa vitu hivyo, watakukutoa kafara hao, watakuingiza katika uchawini kwa nguvu, uingie kwenye shirki, umtoe mtoto wako, ufanye ukatili, basi unaweza ukajikinga kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya rabbi as'aluka bi asma'ika al-a'zam al-ajal al-akram an tashmitu al-a'da'i min adh-dhallati, na'udhu billahi min ahli al-kufri wa shirki wa dhalali, wa nusalli ala al-hadi al-bashir. Dua nyingi utasoma kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala taqiqu lisahir, ili mradi kuwafanya wale wachawi wasiweze kudhibiti na kutoa mtu au kuharibu maisha yako katika njia ambayo wanatumia. Lakini hawa wachawi namalizia kwa jambo la mwisho kwamba wa kufru sahir, uchawi kufuru yake bitaalimi wa fi'lahu su'an aqli taharrama, ni kujifundisha na kuingia kule, kwa sababu unajifundisha elimu ambazo zimeharamishwa, kwa anaingia katika vile wa ma hakamu taalimu sahir, na hukumu kubwa zimetajwa na mashehe katika kuingia katika mtihani. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye labda unaota ndoto hizi au labda huoti, lakini unahisi kweli unafuatiliwa, maana yake hii ni kufuatiliwa. Unahisi unafuatiliwa na hawa watu usiku, unafuatiliwa mchana, unafuatiliwa katika maradhi yako, unafuatiliwa katika nchi yote duniani ulipo, unahisi mimi Sheikh kaeleza, lakini na mimi mmoja wapo jamaa hawa washanipitia hawa, wananifuatilia hawa, wanataka kama sikumtoa mwanangu, wanataka kunitoa mimi mwenyewe, au wana kitu wanataka kukifanya. Basi wallahi nadhim, tumrudie Allah, na Allah Mwenyezi Mungu atajaribu kwa uwezo wake. Tusimjaribu Allah, tumuombe moja kwa moja. Maana kiona mimi nitajaribu, Sheikh ishange sana, mimi najaribu kwako, mtu anambia najaribu kwako, usiseme unajaribu kwako, sema najaribu kwa Allah. Sheikh nimekuona, tujaribu, tusijaribu, tuombe, tusijaribu, tufanye nini? Tuombe kwa Allah, yeye anajibu. Mimi sikuelekezi. Kuna mmoja ananiambia Sheikh, nielekeze mganga gani? Mimi si wajui waganga, sina mganga ninayemjua mimi. Mganga mimi si mtu wangu kabisa. Mimi najua baadhi ya mashekhe na wafahamu wanafanya ruqya, lakini siwezi kumjua mganga mimi, sababu tunakuelekeza haya, mwisho tunakwambia vipi? Rudi kwenye Qur'an, rudi kwenye tiba sahihi, fanya dua, jiombe, usilipize kisasi. Kulipiza kisasi ni sawa na kuvunja sheria. Kulipiza kisasi ni sawa na kumdhuru mtu pasina kujua. Kama nilivyoeleza, elimu ya uchawi haionekani kwa kawaida, ni elimu ya kukisia, ni elimu ya kudhania, ni elimu ya kufanya vitu vya kimazingira. Kwa hiyo utatukua jukumu la kumuua mwenzio, jukumu la kumchukia mwenzio, pengine hujui majini wanasababisha watu kuingia katika matatizo, majini wanagomanisha watu. Cha muhimu tu, ukiona dalili hizi, basi lazima unitafute biidhnillah tabaraka taala. Sheikh Salim Damba pale Tandika, tunapatikana Tandika wilaya Temeke katika nchi ya Tanzania. Wassalamu alaikum warahmatullahi